Sio ni sawa? Sio ni sawa? Ya mwisho, najua kuna maneno imesemwa hapa. I knew Ken as a man of dignity. Mambo ya Ken sio mambo ya kumwaga tu hadharani. Ken ni mtu wa heshima. Na tunajua mambo yake aliacha ikiwa imepangwa kwa heshima. So kwa heshima ya Ken, naomba hiyo mambo ishi hapo. Sisi kama ndugu zake, who knew him so well and loved him. Imran, you know we've spoken. Monica, we've spoken about everything. We will give Ken the respect he deserves and the honor he deserves. Na nawaomba watu wa Kibra, mupatie heshima yake. Sawa sawa? Ken ametengeneza Mbagathi School. Ikae shule ya kimataifa. Amefanya Kibra Secondary. Na waomba jameni moja ya hizo mbili. Ziitwe Ken Okoth Secondary School. Na waomba. So that we can immortalize the memory of my brother Ken Othis Okoth. Let it be known. Let it be remembered. Let it be written down in history that a great man from Kibra once lived and that his legacy shall forever live in our hearts. Mungu awabariki.